بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. اليوم كان تاريخ 23 مزي رجب mwaka 1443 katika darasa la qasida al-ha'iyya fi az-zuhd wat-targhib wat-tarhib al-shaykh hafiz ibn ahmad al-hakimi rahimahullah ta'ala bi sharh fadilat al-shaykh abd al-razzaq ibn abd al-muhsin al-badr hafizahullah ta'ala. تلفكي قولي الناظم رحمه الله تعالى قال بأيدي الكرام الكاتبين مسطر فلم يغني عنها عذرها وجدالها هنالك تدري ربحها وخسارها وإذ ذاك تلقى ما إليه مآلها فإن تك من أهل السعادة والتقى فإن لها الحسنى بحسن فعالها تفوز بجنات النعيم وحورها وتحبر في روضاتها وظلالها وترزق مما تشتهي من نعيمها وتشرب من تسنيمها وزلالها. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى فكل ما قدمه العبد من قول أو فعل قد سطر بأيدي الملائكة الكاتبين في كتاب أعمالهم. كلا أليتو كتنغريزة أمجا إما نقولي بمعنى ما تمشي يلي أنا ويزنغمزة أو فعل أو نكتينرو لشكفانيا يوتي هايا يمينديكوا نميكونوا يا ملائكة أمباو كزياو نكوانديكا amali za waja katika vitabu vya matendo yao yote yameandikwa kama qala subhanahu ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki neno isipokuwa karibu yake yupo mwangalizi tayari amtizama anachokifanya kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule malaika aandika kila anachokifanya mwanadamu, na ndio akataja Allah subhanahu wa ta'ala katika majuto watakayokuwa nayo wakosefu, wa wudhia alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya wailatana ma li hadha alkitabi لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا. وكتابه هيك أكيواتي دوغو ولا كوبوا اسفكوا لمذبتي ونا الله سبحانه وتعالى وكو أمرش ملائكة واكي وأنلكي كلا نشكفون. فإن الله سبحانه وتعالى قد وكل إلى ملائكة كتابة الأعمال وتسطيرها ونسخها، أو كتابة الأعمال نعم وتسطيرها ونسخها. الله سبحانه وتعالى أم واكليش ملائكة كوانديكا زي العمل
zote zimeandikwa katika kitabu chake. Fayaktubuna kulla ma yaquluhu al-'abdu wa yaf'aluhu. Na malaika waandika yote anayoyatamka yule mja na kuyafanya, yote waandika. Kama qala ta'ala, kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Kila umma utaitwa kwenda kusoma kitabu chake, leo mtalipwa mliokuwa mkiatenda. Hadha kitabuna yantiqu alaykum bilhaq, hichi ni kitabu chetu kinasema juu yenu kwa haki, haudhulumiwi kitu. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, hakika sisi tulikuwa tukiandika mliokuwa mkiyafanya, yote yaandikwa. Kila amal anoifanya mja yaandikwa. Qala fal muradu bi qawlihi nastansikhu ay bi amrina lil malaikati an taktuba a'malakum. Allah akisema sisi tulikuwa tukiandika, kusudia wale malaika ambao huandika kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala amali zenu. Fatuhsa alaykum musattaratan fi kitabin tajidunahu yawm al-qiyamati hadiran amamakum. Kwa hiyo watu watahesabiwa kwa yale walioandikiwa katika amali zao kwenye vitabu vyao, na watayapata siku ya kiyama mbele yao. Qawlum falam yughni anha udhruha wa jidaluha, ay اذا قامت هذه النفس المفرطه لتعتذر او تجادل عن حالها ومآلها في ذلك اليوم فلن تنفعها المعذره ولن ينفعها الجدال لانه يوم الجزاء والحساب. بمعنى يتكففوا هي نفسي ambayo ilifanya upungufu mkubwa katika huu limwengu, takaposimama kutoa udhuru au kutaka kushindana kuleta mjadala kuhusu hali yake na mwisho wake katika siku ile, basi ule udhuru wake hautamfaa chochote. Ile mja udhuru wake hautamfaa chochote, wala ile mjadala anayoleta mengi asifikirie kama hapo wajua kule hakuna wajua. Kule hukumu ni Allah subhanahu wa ta'ala, akihukumu khalas, hakuna kwenda kule wala huku, utahukumiwa kulingana na amali yako, sababu ni siku ya malipo, siku ya hisabu. Hapa duniani waweza kukwepa kwepa, waweza kutumia mali yako ukaifanya haki ionekane ni batil, batil ikaonekane ni haki. Hakimu si binadamu ukamfanya unavyotaka wewe, lakini sio siku ya kiyama. Qawluhu hunalika tadri ribhaha wa khasaraha, ay fa idha akhadha al-insanu kitabahu, mja atakapopokea kitabu chake, thumma wajada a'malahu muhsatan alayya, pati amali zake zote zimedhibitiwa pale, amehesabiwa kila amali yake, ولم يبق الا حلول الجزاء, kubaki isipokuwa ni kupatikane malipo yake, hunalika يظهر الرابح الذي ينقلب الى اهل مسرورا او الشقي الخاسر والعياذ بالله. Hapo ndipo atakapodhihirika yule aliyefaulu, yule aliyepita mtihani, atakayegeuka kwa jamaa zake akiwa na furaha, wayanqalibu ila ahlihi masrura, akiwa na furaha kabisa. Na pia siku hiyo atajulikana yule aliyeangamia na kula khasara, waliyadhu billah, atakayesema laiti nisingelipewa kitabu changu.
قوله وإذ ذاك تلقى ما إليه مآلها، أي ما تؤول إليه نفسي تكتانا نول مشواكي تكابوشيا، لأن ذاك اليوم هو يوم الجزاء سوي يسيكو ليسيكو يا مليبو. فالمحسن يؤول أمره إلى الفوز بالإحسان كما قال تعالى ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى، ولي وليكوا ويما jambolao litaishia katika kufaulu na kupewa wema au kufanywa wema na Allah kwa kuingizwa peponi kama alivyosema Allah wayajzi alladhina ahsanu bil husna, Allah atawalipa wale waliofanya wema kwa wema ambao ni pepo. Sallallahu alaihi wasallam minhum wa qala hal jazaa'u al ihsan illa al ihsan, je kuna malipo ya wema isipokuwa ni wema. والمسيء يؤول أمره إلى العقوبة والخسران نيول مكوسي يملاك لتيشية كتك عذاب خسارة كما قال تعالى ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء كشيك ومش ووالي وكسيف لمشمبايا وعذاب يا الله سبحانه وتعالى والعياذ بالله. وبعد ذلك فصل الناظم رحمه الله في مآل المحسنين ومآل المسيئين كشبادة هايو مشير رحمه الله تعالى أكبينيشا إلا أكاواني كتكوالي ونولزميانا كم إن شاء الله سبحانه وتعالى أسيما فإن لها الحسنى بحسن فعالها. قال فأهل السعادة والتقى لهم عند الله الحسنى، wale watu wa saada na wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala watapata mema bimaana watalipwa pepo. Wadhalika lihusni fi'alihim allati qaddamuha fi alhayati ad-dunya, na hii ni kwa sababu ya matendo yao mema waliyofanya katika uhai wao wa dunia. Thumma fassala rahimahullah fi thawabi wan na'imi faqal, kisha akaendelea kupambanua رحمة الله عليه كتك كويليزا إلستريه نماليبو وتكويباتا ولواتويما كتك بيبو يا الله سبحانه وتعالى. أسيما تفوز بجنات النعيم، أهوى جزاياو وتفولو نكوباتا pepo ambayo ina starehe nyingi sana ili una neema nyingi sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allati a'addaha Allahu 'azza wa jalla nuzulan li'ibadihi al-muttaqin, pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia ndio karamu watakaoshukia waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala kesho siku ya kiyama. نزلا بما كانوا يعملون، نزلا نكيل أنا شواندريوا يلمجيني أنا بكوجا كيل أنا شواندريوا كوها وتكوني كما وجيني والله سبحانه وتعالى كتكبيب يا الله سبحانه وتعالى أتواندريا كلا كتك شو فريشة كتكبيب يا الله سبحانه وتعالى. أوكي قال أي وتفوز التي أعدها الله عز وجل نزلا لعباد المتقين وأوليائه المقربين وذلك هو الفوز العظيم. في بينز في الله وليو كريبنا الله إن ليو كرام وليو أنداليو نهوك ليو كفاول ككوب وزيدي. قوله وحورها، أي وتفوز بما أعده الله سبحانه وتعالى فيها لهم من الحور العين، أو تفاول نال اليوان دليا الله سبحانه وتعالى كتك حور العين. نا حور نيوانواكي ونيماتشو مكوبوا حور العين، الحور العين يعني والي ونيماتشو مكوبوا ونوزوري واجابو
ambao hakuna mfano wake katika huu ulimwengu. Bimaana vile atakavyokuwa mwanamke amepewa uzuri katika huu ulimwengu, afiki chochote katika wale walioandaliwa watu wa peponi. Pengine mtu anaweza kusema, je, mwanamke akifanya amali, naam, yeye pia akienda kule Allah atampa uzuri. Na kama wanavyotaja baadhi ya ulama, uzuri wao utakuwa mzuri zaidi kwa sababu wao waliingia peponi kwa amali. Wamejibidiisha kwa amali wakaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale hur ain ambao wako peponi, wale wameumbwa aslan kwa ajili ya watu wa peponi. Bi maana si wanawake hawa duniani. Hawa wameumbwa kwa watu wa peponi. Wa hurun ain ka amthali al-lu'lu'i al-maknun. Mfano wake tu yani, lakini sio kuwa wamekaa hivyo, wako zaidi ya hivyo. Ni kama mfano wa dudu zikiwa bado katika kasha lake, namna zinavyong'ara nzuri kabisa. Ndio mfano aliyopiga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hurun ain ka amthali al-lu'lu'i al-maknun. Je, ni kila mtu anaingia peponi atapata hur ain? La, si wote. Si watu wote wanaingia peponi watapata hur ain. Hii ni wale al-muqarrabun ambao katika daraja ya juu kabisa. Ukisoma katika suratul Waqi'a, Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maymanati ma ashabul maymana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'am was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannati an-na'im. Hawa ndio daraja ya juu kabisa, kisha ndio ashabul yamin na ashabul mash'ama watu wa motoni. Sasa ukiangalia katika zile starehe ambazo Allah amewaandalia hawa ambao ni al-muqarrabun, as-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im, hawa ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika jazaa yao akasema nini, wa hurun 'ain ka amthali al-lu'lu'i al-maknun jazaa'an makanu ya'malun. Ama ukija katika wa ashabu al-yamini ma ashabu al-yamin في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. لكن هاوى الله لبتاجة وكذا وكسم إنا أنشأناهن إن شاء وكذلك وأبيا ولي وكذا وأبا دنياني وكذا سوال حور عين الله سبحانه وتعالى كتاجك ونوال المقربون أمتن يفني بدي يفني عمل يبدي وتاكت وحور عين نكون عمل هوا بيني وبتتابو كباتا منامك بيني نمزوري كودي وينكوه كتجيو مهاري ويوي وفكوز ولكن جمعك سنو انتكوجا nitakuja enda mbio mpaka kama mvaa kirikiri pia zitaisha. Ni viatu vya matairi pia vitaisha. Enda mbio atafuta huku atafuta huku mpaka hakikisha fanya nini, mtahakikisha nampata. Haya, kaozeshwa. Sasa ikiwa huyu wa duniani wapata taabu namna hii, mbona hurun ain usimfanyie kazi ya amal hapa duniani? Fanya amal, bidishe ili Allah subhanahu wa ta'ala kukirimu kesho. Kadhalika wazawajnahum bihurin hin. Na mtu mmoja acheka sana hapa, furahi sana, alafu mrefu wataka lazima ingie chini, vajificha nyuma mtu mfupi hajafichiki, sikutaji usijali, lakini mazungumzo haya mfurahi. Kama kufurahisha basi pigania kusoma Qur'ani sana, fanya ibada za faradhi na sunna, qiyamu layl, kithirisha saum, kila amali ambao waweza fanya, fanya bidii katika amali. Wa hapa kataja wa hurun 'ain.
قال وحورها، قوله وحورها أي وتفوز بما عده الله سبحانه فيها لهم من الحور العين. قوله وتحبر أي تنعم، تنعمشوا نكستريهشوا سكوي وتكبو إنجيز وكتكبيبو يا الله سبحانه وتعالى. في روضاتها وظلالها، روضات مبستان بنا بيبوني نكيفولي جابيبوني، الله سبحانه وتعالى سم أكلها دائم وظلها. بيبوني يكون جوا من زكشتوك إلي جوا لكو شومد أمنا، لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا، هكون جوا ولا بريد كالي بيبوني. Hakuna siku eti mtu wa peponi sema mbona leo baridi kali, mbona leo kidogo jua kali. Aa, mambo yao ni huku kwenu huku. Hata ukajenga nyumba mahali gani pia hapo utalalamika. Ndio dunia ilivyo. Hakuna mtu yuishi eti katika hali ambayo ataridhika, hataki hali nyingine hapa duniani. Lakini katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, la, mambo yao hakuna. Taabu ni huku duniani huku. Sifanya amali. Unapoingia katika pepo ya Allah subhanahu, ukuluha daimun, hakuna siku eti kuna chakula, hakuna tunda fulani, hakuna aa. La maktua wala mamnua, sababu hapa duniani yawezekana kuwa kuna msimu huu kuna matunda haya, haya hakuna. Msimu huu ni wa matunda haya, msimu huu ni wa matunda haya. Nafikiri umejua, mara tu mananasi yamejaa, mara hakuna tena mananasi, mara yani ziko namna hiyo. Lakini katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kukatika kwa namna hiyo. Kwa hiyo watastareheshwa ndani ya mabustani ya peponi, kadhalika na kivuli, kama kala subhanahu wa ta'ala fahum fi rawdatin yuhbarun, wako katika mabustani ya pepo maana yatanaamun, wanaimika, ويهنؤون ويتلذذون بنعيم الجنة ونفرات واستريه ننعم زبيبوني. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، وكو كتك شغل ينجين بان كول جماعة ذبي وكتك موت العياذ بالله هكوا وكو كن يستريت ونا شغل ينجين شغل جاني، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. واستريب نواونا وكزاو كل كلك توتاكا كولا والا. وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين، نندنياكه بيبو كنا كلا أنبش نفسي تماني، بمعنى تماني چوچوت ويوتكي باتا، na kila kinachopumbaza macho, bimaana hutoangalia kitu ukitie dosari katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rahatu wa antum fiha khalidun, na raha kubwa zaidi sasa ni pale muambiwa kuwa mwaka hapa midele hakuna kufa tena. Kufa nkude duniani mshakufa basi mara moja tu. La yadhuquna fiha almauta إلا الموتة الأولى، يلي موت يمانز ولي ونجا بس هبا كنا تينا موت خلاص. سأل الله يجعلنا من أهل الجنة. قوله وترزق أي في الجنة مما تشتهي من نعيمها، ترزقي وكتك بيبو كلي أنباش وكتماني. فيهنؤون بنعيم الجنة وفريكيا نعمه za peponi kustarehe nazo. Fafiha ma la ainu ra'at, ndani yake kuna kile ambacho hakuna jito lilowahi kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala kupita pita pia katika fikra ya moyo wa mwanadamu haijawahi kupita. Hata ukafikiria vipi huwezi kufikiria neema ambayo iko peponi namna ilivyo kubwa mno. Kila unapofikiria wewe bado
Sando, kuna watu watamani vitu vya ajabu ajabu. Sema, peponi kweli kutakuwa na kitu fulani. Ushaambiwa kila ambacho nafsi yatamani kitakuwepo. Ingawa kuna vitu za kujiuliza sijui vitakuwepo hivi. Jiuliza itakuwepo hivi. Kama ni vako duniduni vya dunia kuna zaidi ya hivyo. Kwa usije hapo kasema mimi bwana napenda ile pilau ya mama fulani hivi nikinunua pale tamu. Pilau gani ile? Wala mara waendesha. Kule kuna zaidi katika neema na vyakula vya peponi zaidi ya hivi mnavyoviona hapa duniani. Usije ukakisia kule peponi na mambo ya hapa duniani. Hata matunda na utajwa tofauti, ni majina tu ya mfanano, lakini matunda tofauti kwa ladha na namna yalivyokuwa tofauti kabisa, kama alivyosema Ibn Abbas. Hakuna katika vile vilivyoko duniani ndani ya pepo isipokuwa majina peke yake. Kama kwa mfano useme ndizi, ile itwa ndizi lakini si ndizi kama hii hapa. Chungwa itwa chungwa lakini si kama chungwa la hapa. Sio mfahamu namna hiyo. Qala ta'ala fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Kwa hakuna nafsi au nafsi haijui kile kilichofichiwa katika pumbao la macho, hiyo ni malipo kwa yale yaliokuwa kiyafanya. Kama vile wao walivyoficha amali zao, na Allah subhanahu wa ta'ala akawafichia malipo yao ili wakiona wafurahie zaidi. Qauluhu, kisha hapa akaanza kutaja kinywaji cha watu wa peponi kama ilivyokuja katika suratul Mutaffifin. Yushiru asema watashrabu min tasnimiha wa zulaliha. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza katika kinywaji cha watu wa peponi katika suratul Mutaffifin asema yusqawna min rahiqin makhtum, watanyweshwa kinywaji safi kiliotiwa muhuri, yani kufungua wana. Khitamuhu misk, muhuri wake ni misk. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisuna, katika hayo washindane wenye kushindana. Wa mizajuhu min tasnim, na mchanganyiko wake ni tasnim. Hii tasnimu nini? Ainan yashrabu biha almuqarrabun, ni chemchemu watakao inywa waliokurubishwa. Watu wa peponi watakunywa katika chemchemu kama hiyo. Kwa hapa aishiria katika hizo aya, yushiru liqauli ta'ala wa mizajuhu min tasnim wa hiya a'la ashribatil janna, katika vinywaji bora kabisa katika vinywaji vya watu wa peponi hii tasnim. Walidha kanat khalisatan lilmuqarrabin, na kwa sababu hiyo hiki kinywaji si kila mmoja katika wanaoingia peponi watakipata. Pia mtu anaweza kushangaa kuna vitu ambavyo si kila mtu ni hivyo, na hii haimaanishi kuwa aliyoko chini atajiona na upungufu fulani. Yeye atajiona hakuna kama yeye, kumbe hajui. Kwa nini wewe utakuwa sawa na Mtume Muhammad sallam katika pepo? Hawezi kuwa sawa. Starehe atakayopewa mtume wetu sallam huwezi kuwa mfano wake ukiingia peponi, sababu yule yuko juu zaidi kidaraja. Kwa watu watapewa starehe za peponi kulingana na nini? Na daraja zao za peponi. Hata katika idadi ya wake pia watafautiana, katika majumba watafautiana. Kuna wale waliofanya amal ambayo ikawa sababu ya wao kujengiwa majumba ya peponi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano ukiswali rakaa 12 hizi sunna rawatib, Mtume sallallahu alaihi wasallam Allahu lahu baitan fil janna, Allah atakujengia nyumba peponi. Wewe huswali hizo sunna za kablia na baadia kabisa, waswali alhamdulillah, waswali faradhi. Sasa vipi uingie peponi uwe sawa wewe majumba yako na yule ambaye kila siku alikuwa akiswali rakaa 12 kila siku hiyo swali? Kwa bila shaka yule atakuwa katika neema zaidi. Ghirasi aljanna subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim, katika vile vinavyokufanyia wewe ujengewe nini, uwekewe mitende wapi? Peponi. Sasa yule asema subhanallah bihamdi mara nyingi akakariri sana, atakuwa sawa na yule ambaye alikuwa kidogo mara yaghafilika mara yarudi. Sawa.
usishtuke ukisikia hii wameikiwa watu fulani. Ni kweli Allah subhanahu wa ta'ala tasnim amewekea wale walio karibu zaidi, na anasema aina yashrabu biha almuqarrabun, ndio wale wasabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun, sababu wametangulia mbele katika amali. Kwa tuwezi kwa mfano sisi wa leo tukawa katika daraja moja na Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu warda, la kumbali wale wakumbali mpaka mtume sasa inna ahla aljannati la yataraaun, watakuwa wakiona mmoja mwangalia mwenzake, wamwangalia yule mwenzako kalkaukab, kama mfano wa nyota yuko mbali kule fil ufuq, yuko mbali kabisa, yuko kule daraja yake. Na nataka tufahamu kuwa daraja moja mpaka nyingine watu wa peponi ni kubwa sana, ni miaka umbali wake, siko huko huko huko. Kwa hivyo watu wafanya amal na wamuombe Allah awanyanyue katika daraja za peponi, si wakaa kaa tufikiria mambo kama haya. Mustakbal wangu, mustakbal gani? Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, huo ndio mustakbal. Imma uwe katika kundi la watu wa peponi ama kundi la watu wa motoni, hadha huwa mustakbal. Ama hapa duniani hujui mustakbal wako dakika tano zinazokuja utakwenda wapi, hakuna anajua. Sasa hivi wewe wapanga na kupanga na kupanga, kumbe malakul maut ashaamrishwa baada ya dakika kumi za ile wewe mpango wako yapanga aje akuchukue, ushaondoka duniani. Na wewe ulikuwa umepanga mipango labda miaka kumi na kuja. Usiseme mimi na afya yangu, hayapangwi hivyo mauti. Kwani ni wangapi ambao wamekwenda wakawaangalia watu wakiwa wagonjwa, wako juu ya vitanda pengine miaka, kisha akitoka akenda kafa yeye ambaye mzima atembea kwa miguu yake? Wangapi mshasikia kama? Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك، بارك الله فيك.